Naomba niombe niseme maneno ya Mungu kwa ufupi, alafu nifungishe ndoa ya hawa ndugu zetu. Tuombe. Baba Mungu wa mbingu na nchi, nitie nguvu niseme maneno yako na wanandoa hawa wapya pamoja na wanandoa zamani walio kwenye ukumbi huu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika nyakati za ubovu wa ndoa, nisaidie niseme maneno yako kwa ufasaha na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen. Hao wanandoa nimekaa nao, nimeongea nao, na sasa narudia tu machache pamoja na nyinyi wanandoa wenzangu. Nataka nizungumze ujumbe unaosema mambo ya kuzingatia. Mambo ya kuzingatia mume na mke katika ndoa. Mambo ya kuzingatia mume na mke katika ndoa. Mara nyingi tumekuwa tunapokutana na matatizo kwenye ndoa, kuna kuegemea upande. Kuna mtu anaona huyu hapa ndio sababu, na huyu anasema huyu ndio sababu. Lakini cha ajabu kimafundisho, ili ndoa iwe njema, yako mambo ya kuzingatia kwa wote wawili, kwa mume na kwa mke. Kwa hiyo ndoa inataka uwiano, sio kuegemea upande mmoja. Inataka nini ndoa? Uwiano. Kila mtu atimize wajibu wake. Natoa mfano. Kwa mfano, unataka chakula kizuri, acha hela. Jamani, amini. Unataka chakula kizuri, acha nini? Hela mwanaume, ambayo itafanya mwanamke apike chakula kizuri. Lakini mfano mwingine, unataka kupendwa. Unataka kupendwa. Wala wakisema kupendwa, mwambie jirani yako uwe mzuri. Mwambie tena uwe mzuri. Hamsemi sasa mbaya hampendi kupendwa. Sema uwe mzuri. Kwa sababu hivi kuna mtu anapenda kitu kibaya? Anawauliza. Kuna mtu anapenda kitu kibaya? Kama unataka kupendwa na wewe uwe mzuri. Uwe mzuri. Sizungumzi uzuri wa sura tu. Uzuri wa mtu sio sura tu. Uzuri wa mtu umebeba mambo mengi. Unaweza kuwa unalazimisha kupendwa, lakini sio mzuri, ni mchungu. Kwa hiyo unaona wajibu wako kuwa mzuri kila eneo, hata unasababisha mtu akupende. Watu wanapenda vizuri, tena sio wanapenda vizuri tu, wanapenda vizuri sana. Ndio maana utakuta katika vitu vitatu vilivyopo sehemu, bado mtu anafanya uchaguzi. Mtu si tu anataka kizuri, anataka kizuri zaidi. Efanya, unanisikiliza? Unataka kupenda na hiki, uwe mzuri kwenye maisha. Yaani kila wakati huyu aseme kweli nina mke mzuri. Mzuri, moyo wangu unamfurahia. Kwa hiyo unakuta kila kitu unachokitaka kutoka kwa mwenzako, kuna wajibu ambao wewe unatakiwa kuufanya. Kuna wajibu unatakiwa kuufanya ili wewe uwe ili ukipate hicho kitu unachotaka kukipata kwa mwenzako. Na wakati mwingine sio gharama, inaweza kuwa gharama, wakati mwingine sio gharama, ni maamuzi tu, na ukashangaa ndoa yako inakuwa salama. Sasa katika mambo ya kuzingatia mume na mke katika ndoa, naomba tuangalie mambo ya kuzingatia mwanamke. Mambo ya kuzingatia mwanamke nimeandika karibu 13 haraka, yanapatikana katika kitabu cha Mithali sura ya 31 mstari wa kwanza hadi 10. Nimeandika mstari wa kwanza hadi wa 10. Nimeandika mambo 13. Jambo la kwanza, wajibu wako wewe mwanamke uwe wa thamani. Anasema mke mzuri ni nani awezaye kumwona? Kima chake chapita, kima cha mjana. Unajua neno kima pale nini wanaita neno kima iliyozungumzwa pale ni gharama yake.
ukisoma neno la Kiingereza price, limetumika neno nini? Price, thamani. Kama unataka kuwa mke bora, jambo la kwanza lazima upandishe thamani yako, na hiyo iko kwenye mstari wa 10 na mstari wa 25. Mstari wa 10 na wa 25 unaonyesha thamani. Usiwe upo tu hauna thamani yoyote. Na ndio maana maandiko yanasema ni nani awezaye kumwona ni adimu, ni nadra. Na thamani mwanamke unajipandishia mwenyewe. Unaweza kuonekana waovyo, wewe mwenyewe ukajiharibu ukaonekana waovyo. Lakini unaweza kupandisha thamani yako kwa aina ya maisha yako na tabia zako. Hilo ni jambo la kwanza, uwe wa thamani. Usiwe kama wanawake waovyo. Jambo la pili, mwanaume akuamini. Fanya mpaka mume wako akuamini. Aseme huyu ninamwamini. Hata nikiwa siku wakija wageni ninamwamini. Nikiacha pesa ninamwamini. Hata nikienda bafuni kuoga, nimeanza suruali inanichuzi. Nilivua tu wakati naenda kuoga na mwamini. Kuna wanaume wanaingia leo bafuni. Kwa sababu akishaingia mwanaume bafuni, mwanamke ndio anaanza kusachi na fikiri mwizi wa Kariakoo. Sasa ndivyo mahali mnapo kuamini kwenye maeneo mbalimbali. Akikutuma sehemu kuamini kwamba huyu ataniwakilisha. Akikutuma kutatua jambo atakuamini. Maandiko yanasema mume wake ufanye nini? Umwamini. Wanawake ulize nini hapo? Mume wako anakuamini. Hao wanasema basi niko na jinsi muda. Kwa hiyo hii ni sifa kama, lakini sifa ya tatu hiyo ya kuaminiwa na mume iko kwenye mstari wa 11 hapo. Sifa ya tatu, mpambanaji. Mpambanaji au mtafutaji anayepambana na maisha. Sio aliyekaa. Kumbe ni tangu zamani maandiko yanatambua nafasi ya mwanamke katika uchumi nyumbani. Wamama amini. Na kuna neno moja libaya sana sasa hivi. Ukiulizwa wewe kazi yako nini? Unaita mimi mama wao. Mama wa nyumbani, wengine wapi wamejipanga. Na wao wanakubali kuitwa mama wa nyumbani. Wengine ni wamama wa wapi? Mwanamke anaweza kuingiza hata hela nyumbani. Hilo neno ni nzuri tu. Yaani maana yake ni sina kazi. Na wakati mwingine tafsiri yake ni mbaya. Ni mbaya kwa sababu kuna majukumu mengine mwanamke anafanya nyumbani ni makubwa kuliko yule anaenda kazini. Kama wewe ungebaki kufanya haya alafu mwanaume aende kazini, ingekuwa kazi kubwa. Sasa mwanaume anajishusha. Anaona yeye hana sehemu ya kuingiza kipato. Mimi ni mama wa nyumbani. Sasa usikubali kuwa mama wa nyumbani kwa tafsiri ya mama wa nyumbani kwamba ni aliyekaa hafanyi chochote. Utakuwa sio mke mwema. Unasababisha furaha na amani kwenye ndoa yako. Lakini sifa yake anasema anamtendea mume mema siku zote, sio mabaya. Yaani plani yako ni kutenda mema kwa mume wako, sio kutenda mabaya. Kila wakati unawaza nifanye nini mume wangu ajisikie vizuri, nifanye nini mume wangu asikasirike. Mama ananisikiliza anasema maliza uondoke. Bwana lenyewe ni nani? Ukisema maliza niondoke, endelea na wewe na ndoa hiyo hiyo, tatizo na Ivana hiyo. Kwa sababu hivi ninavyozungumza ndio vionjo ambavyo vikifanyika kwenye ndoa, basi wewe una haki ya kwamba kwa nini wangu ina shida. Kama una plani mema kila siku, unajua kuna wae wana neno moja wanaita mbukira. Hebu sema mbukira. Mbukira ni kitendo cha mtu, kuna siku akijisikia ndio anakuambia kunywa chai. Sasa kuna siku akijisikia ndio anafanya kitu fulani. Haipaswi kwenye ndoa hiyo. Kwenye ndoa inatakiwa siku zote una plani mema kwa mume wako siku zote. Kama wao wanazoeka soksi ziko sehemu fulani, mume wako akija tu anazikuta zile soksi, tena sio ya njano na ya blue, zote ziko pamoja. Haangaliki kwamba soksi zangu nichukue hapa. Kama huwa viatu akitoka huko unalipukuta viko tayari kwa ajili ya kuvaliwa tena mara pili vile vile. Kama huwa unamwonyesha kwamba pata kikombe cha chai au cha uji kwanza kama hujaendelea na safari yako vile. Yaani siku zote mpaka mwanaume anahukumiwa kwamba design ya mwanamke huyu na wewe kumfanyia. Kuna mahali tunafeli. Makofi haya ndio mzika kaingia moyo.
ananisikiliza vizuri. Mbukia. Yaani mara moja moja. Sasa hiyo mwanaume alihesabu. Mwanaume anataka ile mwendelezo. Anataka ile, yaani kile kitu kinachoonyesha huyu hii ni tabia yake. Na wengine wanategea wageni tu. Akitokea mgeni kaja kakake, tu anabidi mpaka watu wote waseme, kama ndugu wetu alioa au kaka yetu alioa. Kumbe lazima nyinyi kila mtu akiondoka kazi naye pata hapa atajua mwenyewe. Kama wakija watu tunahangaika, umekula kidogo jamani. Mpaka watu wanapata tamandoa hii. Kumbe kuna neno linaitwa kupretend. Kwa sababu pana watu anataka naye aonekane mtu katika watu. Kumbe hamna, anafanya usanii. Maandiko yanasema humtendea mema mume wako siku zote, wala sio mabaya. Paka najihukumu mimi naye mtendea mke wangu. Mbona mimi natendi hivi? Hiyo ni sifa ya mtendea mema. Sifa ya 5. Unamsaidia maisha. Kumsaidia maisha mume wako. Kuna wakati anakuwa mume hajui kile chochote kile kinachoendelea. Alafu unatokea kama mama, unatokea pale unasema, "Mambo zile ruzuku unanipa, nilikuwa naweka kidogo leo na shilingi 20,000." Hii hapa. Usia mwanamke hela zote unakula mpaka ziishi. Mpaka ziishe. Uko na bangili unazo, hereni unazo, kitumbua cha wewe, kila kitu cha wewe. Mpaka paishe. Ukisema mume wangu hela zimeisha kweli. No. Hata wamama wa zamani labda wa makabila mengine, wasio makabila mengine, makabila yetu sisi wakina bibi walikuwa wanaweka tuunga fulani mkishanti kwenye katongo fulani wanaweka. Anaweza kusema ungo umeisha kabisa, lakini upo wa mtoto kwamba ikitokea emergency tutakooga watu tuunga, mgonjwa atakunywa uji. Kuna mahali mwanaume anahitaji msaada kwa vitu vidogo tu. Lakini akisema mwanaume sina, maana yake ni kama amesema hatuna. Hakuna mahali anasaidiwa mwanaume. Anamsaidia mume wake. Jamani amini. Sifa nyingine ni uvumilivu. Sura 17 anaposema ujifunga mshipi. Ni uvumilivu. Sio kitu kidogo tu anapiga kelele wewe. Anavumilia kama hakuna shida. Lakini anasema kuna siku moja tutatoboa. Kuna watu wengine tunalazimika kuwapenda wake zetu kwa sababu kuna wakati waliwahi kuvumilia. Lakini mke ambaye likitokea tatizo tu anahangaika. Sasa ndio nini? Unaposema kama 5,000 hapa na 20,000, tutaishije maisha haya? Lakini mvumilivu anajifunga mkanda, anasema usiofu mume wangu. Hata kidogo tunakula, siku tutatoboa. Anavumilia, anaweza kuvumilia hata mwanaume akiunguruma hata mara moja tu. Maana kuna wanawake hawezi kuvumilia hata sauti ya mwanaume. Mwanaume kuna siku anaunguruma. Mimi sijazoea hata babangu alikuwa afanye hivi. Kuna wale yeye unamwona ni kama kondoo. Atakuungurumia. Simu yangu na. Atakuungurumia. Na ukinguruma yeye anaunguruma zaidi. Sasa ujue tu leo nimesikia sauti ya kiume hapo. Nasema sawa mume wangu nimekuelewa. Mimi kama naunguruma hivi naenda kwetu sikuua. Huwezi kuishi kwenye ndoa. Funge mshipi mwanamke. Mstari wa 17 huwa mwanamke mwema anajifunga nini? Mshipi. Jambo lingine, umakini katika umakini kwa kila anachokifanya. Mstari wa 18 anasema huwa anacheki hasara. Mwanamke mwema anaweza kucheki hasara na akamsaidia kabisa. Hii biashara inaweza kutupiga shoti. Na ili kimsikilize, kuna wakati wanawake badala ya milango 5 ya ufahamu wenyewe wanawasika. Anaweza kahisi kitu ambacho wewe hujakiona. Mstari huu unatuambia 18 huwa anacheki jambo kama linaleta faida au la. Lakini jambo lingine, mwanamke mwema ana huruma, huwahurumia maskini. Kimwambia kuna tatizo ile anasikia. Mwanamke hapaswi kuwa na roho ya kiume. Mstari wa 20. Jambo lingine, kujali familia. Anasema huwa anaangalia wakati wa baridi, anawafia watu wake theluji. Caring, anakuwa mwangalifu. Mstari wa 20 huo unazungumza hivyo na wa 27. Jambo lingine, kusababisha mume wake kupata heshima kila kona. Yaani mume hazauli, kumbe mke anaweza kusababisha wewe ukadharauliwa, na mke anaweza kukufanya wewe na heshima. Unapandisha heshima ya mume wako. Kila mahali anamuongelea vizuri. Kila watu wanajua kwamba huyu mama na mume nyumbani. Sababisha heshima. Mstari wa 23.
Lakini mstari wa 26 jambo lingine ni umakini wa matumizi ya kinywa. Mke mwema ni yuko makini katika matumizi ya nini? Ya kinywa. Akinyanyua kinywa chake kusema, anasema kwa hekima. Hali. Amina wa? Amina. Kumbe jirani yako umakini katika matumizi ya kinywa. Kuna mwimbaji mmoja ametoa wimbo mmoja anasema sijui tunda mdomo wako. Wimbo gani nasema hivyo? Anasema kinywa kilipoza kichwa. Kuna wimbo mmoja unaimba hivyo, umesahau wakati wanaujua. Unasemaje hapo kusema? Mdomo ulipoza kichwa. Si ndio? Mwanamke mwenye hekima huchunguza cha kusema. Mwanaume anaweza kunyamaza, umeongea neno lakini akakuangalia tu na likapima uelewa wako na ufahamu wako ukoje. Mwingine ananyamaza na kupuuza tu. Sababu wewe unafumua kinywa bila hekima. Hakuna madhara mabaya kama kufumua kinywa. Na wanaume sisi tunaombeni kabisa kwa jina la Bwana. Sisi tuwashinde wanawake. Amen. Tuache wao wabaweni maneno. Sisi tuwashinde. Kwa sababu tena sisi tukitaka kuiga na niwaeleze wanawake na nyinyi wenyewe mnajua. Ukifumua kinywa uongee bila hekima, mwanaume akitaka kukujibu, utanyamaza kimya. Au utaongea yake kujibu moja tu alafu hilo ni kama nyundo kwenye kichwa chako. Na wanaume wako wanaojuaga hivi. Mimi mingine hayo sijajuaga, wengine nasema nimehomba na mama wako wewe. Nimehomba na mama wako. Sasa nimehomba na mama tena. Sema hizo tabia zinaonekana za ukoo wenu. Sasa unaonaje? Yaani unaongea kitu alafu mwanaume anasema hizo tabia ni za ukoo wenu. Au ndio maana mama wako aliachwa na baba wako. Unajisikia? Ndio unatukanizia, ukajibu. Kwa namna gani anapambana na maneno uliyosema. Sasa dawa yake ni kulinda kinachotoka kinywani. Chunga ukiamua acha. Kuna maneno mengine unaweza kusema huji kuyasahihisha. Hata ukasema nilitania. Kwa mfano kamtania tukasema ndio maana watoto wao wengine sio wako. Hivi kuna siku unaweza kusema nilikuwa natania mwanaume ataelewa. Mwanaume ataelewa. Yaani wewe ndio umefanya tu unataka uliuze sasa. Ndio maana baadhi ya watoto hapa sio wako. Utakuna angalia mtoto ni nini au hivi. Hii tunalosema ni faraja binamu yake ndio hivi nini? Lakini unaongea tu bila kuelewa. Au kasema wanaume wengine hawako kama wewe. Hawako kama mimi. Tofauti yangu mimi na wao ni gani? Kile kikao sasa. Nenda kwa wanaume wengine maana hao hawako kama mimi. Na bila shaka unawajua wewe. Kuongea. Kwa hiyo huyu mwanamke yuko makini na matumizi ya kinywa chake. Hiyo sura ya 31 mstari ule wa 26. Lakini jambo lingine, huyu mwanamke ana kibali kwa watoto na kwa mume. Kumbe kama vile watoto wanavyoweza kuappreciate tabia ya mama yao na mume anaweza, anasema watoto wake humuita heri na mume wake husema nimeona mabindi wengi lakini hakuna kama mume. Nadhani niwaambie wanawake kusifiwa na mwanamume inawezekana, labda wewe na bangi. Lakini hata afute bangi, hiyo inafika mahali anaweza kujua kabisa mimi mwanamke wangu niko na mwanamke mzuri. Yaani hata kama akwambie lakini kuna sema nina mwanamke chungu. Huyu mwanamke anatangulia na watoto lakini sio watoto tu. Na mume anasema nimeona wengi. Lakini huyu ni tofauti na hao. Mwanamke anataka kupambana ufike hapo na inawezekana watu wa Mungu. Mimi niliwaambia hawa sina muda wa train nyinyi wiki mbili tatu kwa sababu ya ndoa. Kwa nini? Kwa sababu mafundisho ya ndoa watu wanajua shida ni kutenda. Eti ni waite siku ya kwanza nataka kufundisha hapo mwanzo Mungu aliumba mwanaume. Nani ajui mwanzo aliumba mwanaume? Siku ya pili mume ni kichwa. Nani ajui? Tumeshasema kichwa mpaka tunataka kubadilisha kwamba ni papai. Kila mtu anajua shida sasa ni ku-appreciate kwamba mume ni kichwa shamba ambaye anafanya na Mungu. Nini? Siku nyingine unakuja na mwita ile unataka kumpenda mke wako. Nani ajui mwanaume anataka kupenda mke?
kwenye mstari, kila mtu akikaa upande wake, tukawa na ndoa njema kabisa. Kwa maana ongea na ndoa ya miaka 30 inaweza kupiga makofi mwezi wa 9 afanye sherehe. Usiongee kwa maishaji, naongea nikiwa najua milima kwenye ndoa ni ipi. Na mahali nilipocheza vibaya napajua, na mahali pengine amecheza vibaya mwenzangu nikajua. Lakini mimi nataka kusifiwa, mimi ndo dereva. Kama haijaingia mtaloni maana yake sikulala usingizi. Wale dereva kuna wakati mwingine abiria wanalala, wewe umekomana usukani, umetoa macho kama ndula hivi. Sasa zile gari inakwenda baa kwenye chaki na pitiliza, inataka kwenda huko unairudisha, unasema tulia. Kuna wakati unataka kupigwa pasi na kwepo. Kwa hiyo ninazungumza katika uzoefu wanandoa wa Kikristo, turudi kwenye mistari ya neno la Bwana na mafundisho. Wanawake, rudini kwenye eneo lenu. Narudia tena, namaliza wanawake, msikafikia wanaume sitaongea nao, nitaongea nao. Wanawake, rudini kwenye eneo lenu. Sifa nyingine ya mwisho, mstari wa 30. Huyu mwanamke ana zaidi ya uzuri. Mstari wa 30 na kitu kinachozungumza. Inasema uzuri na nini ni ubatili na vinadanganya, lakini kumcha Bwana, ana kumcha Bwana ndani yake, ana zaidi ya sura. Wataalamu wa mambo ya ndoa wanasema hivi, mwanamke akishaolewa na mwanaume, siku zake za kubabaika mwanaume ni 90 tu. Siku ngapi? 90 ndio za kubabaika na sura, sijui ana bega, ana shingo kama ngamia, sijui ana miguu kama nini. Siku zingine unakuwa wa kawaida kabisa. Kinachombabaisha mwanaume siku nyingine sio sura, ni zaidi ya sura. Ni tabia zako, ni mwenendo wako, ndio unamfanya mwanaume sema hiki chuma hiki. Anapoona ustahimilivu wako, anapoona adabu yako, anapoona moyo wako unyenyekevu, hivyo vinaanza kumvutia kuliko maumbile yako. Haya ndio mambo ya mwanamke yako kwenye Mithali 31. Lakini kwa mwanaume, semeni wanaume amen. Wajibu wa mwanaume. Wajibu wa mwanaume, jambo la kwanza, lazima ujielewe wewe ni mwanaume wa aina gani. Nilikuwa nasoma kaeneo fulani kalikuwa kamezungumza aina kama 10 zile za wanaume. Yaani mwanaume aliyeoa lakini wana aina zao. Aina ya kwanza walimuita bachelor husband. Huyu anasema pamoja na kwamba ameoa lakini ana mambo ya kipekee yake. Ashirikishi mtu. Ni yeye anasadiria Eric usiwe bachelor husband. Yaani umeoa wewe mwanaume mwenye ndoa lakini mtindo wa maisha yako unaishi kama uko peke yako. Sasa hivi una epifania. Kwa hiyo ondoka kwenye hilo kundi linaitwa nini? Bachelor. Alafu kuna aina nyingine mtu huyo alisema, aina nyingine ya pili ya mwanaume anaitwa acidic. Acidic husband. Anasema hawa ni wanaume wanaofula dakika 2 tu. Kisha bimba. Yaani huyu kila wakati anachemka. Boiling. Anachemka dakika 3 tu. Akichemka mkae mbali. Chochote anachokishika hali yake. Mpaka mnanyamazisha. Hapana, upaswa kwa mwanaume wa namna hiyo. Jamani amini. Lakini kuna wanaume wengine watatu wanaita slave husband. Huyu slave husband wanasema anayekutreat wewe kama slave. Yaani anataka yeye awe mfalme, namna ya uendeshaji wa nyumba yenu, yeye ni mfalme. Kwa akija kikoa, wewe mkoa. Na maana hapa mjasikia nimekoa na ingia. Anataka treat mwanamke kama mtumwa. Yaani anamuona mwanamke kama kinyangalika hivi. Ili kusue hivyo. Mwanamke sio kinyangalika, ana heshima yake. Mwanamke sio msaidizi wa zege. Unataka kumpa heshima, sio kila wakati ukitoka unamhurumia. Iko nyakati za kuonyesha msimamo. Tutakwenda kwenye ndoa huko. Nimeandaa somo la ndoa changa. Nimeeleza mambo mazuri yaliyo kwenye ndoa changa ya mwaka 1 mpaka 5, lakini athari zilizo kwenye miaka hiyo. Na mambo gani muhimu yajenge mapema. Ni muhimu fanya nini? Uyajenge mapema. Kuna msimamo mwingine unataka ujenge mapema, na mwingine nitawaeleza mimi nilikosea. Sikuijenga mapema, imekuja kunikosti mbele. Na mama yenu yule hata kama sitaki kumsimulia. Lakini nyingine sikuijenga mapema. Na mmoja nitamkumbusha hapa ili usicheke.
nimwache nje, tunaanza kumaomba. Wewe rudia leo uone. Rudia leo uone. Napata kunati mpaka asubuhi. Sasa unaona ni upendo. Na mtu mmoja anakumbuka mpaka leo. Nimekaa kwenye fitness pale jina ngata kile kibebeza Yesu ya zumigu po. Mungu anaona kama jina ngata. Jina ngata tuko. Ndio nimemkosea nisame. Ndio mimi nimemwambia nini? Na mimi kwa hapo. Usikubali hivyo. Usikubali hivyo. Usikubali. Sikuoi tena Aisha kwa. Pia tuendelee kumalizia dini. Sio sikumuzi, ni hata bali muzi kabisa. Lakini unaiona hiyo. Mwanamke utampa bichwa. Atakupa mpaka neti ufue. Atakupa mpaka neti ufue. Sawa? Muongeze kucheka basi na nyinyi hapo. Lakini nataka nizungumze nini? Kwenye hii aina tatu. Usimfanye mke wako kama mtumwa. Yaani mpaka nakopa wewe ni mfalme fulani hivi. Ukija mpaka anatetemeka hivi mpaka miguu inagongana. Sio sawa. Sawa. Alafu aina ya mwanamke anaitwa gentle husband. Huyu ni mwanaume wa wote, kila mtu anamshika mabega anafanya hivi. Yeye unaweza ukaondoka ukifanya unageuka unakuta wanawake wengine wameshaweka mikono kwenye mifuko yake wamechukua hela. Huyu anamika baby na huyu baby ni wa wote. Sasa hiyo ile sio. Lazima uweke nidhamu. Wewe sasa ni mali ya ifanya. Na wenyewe kuna mwanaume mmoja alisema hivi, "Kwani kuna tatizo gani? Wewe utulie nyumbani. Nimekuachia hela zako tulie nyumbani." Maandiko yanamwambia mwanamke tamaa yako itakuwa kwa mume wako naye atakutawala. Mwanaume hawezi kuwa wote wa kila sehemu wa stendi, kila mtu tunamtamia na pia. Na wako na watu hawajali tu ni mtu wanatania tu. Wao. Sawa, kuna salamu za kikinga na za kidakiusa. Mama unakiusa sana nini? Maofu. Na wakinga wana salamu ya namna hii. Lakini ina namna. Sio ya leo. Mtu anasema wao anasema shapo sasa hivi liko kama rodo. Sasa hizi salamu gani? Hao wanaitwa jeno, mwanaume wa kawaida wa wote. Hana mipaka, huyu sio. Lakini aina ya tano ya wanaume uondoke kwenye hiyo eneo la nne. Sawa yake. Aina ya tano wanaume wengine ndio ndani. Aina ya tano wanaitwa dry husband. Hao ni wakavu, hawana romantic yao. Ni haya nini? Msemaji, nilikuwa nataka nikwambie ikaweje. Au maneno 25 ya wale wanawake wanaotaka kuongea kwa siku hawezi kusikiliza. Sio romantic. Wao ni dry, ni wakavu. Hawajali mahusiano kivyo. Wao wameitiwa hela tu. Unajua ni mchaga na mimi naelewa. Mimi nakumbuka wakati naoa nilikuwa nafanya biashara. Niwahi kuwa mfanya biashara mimi. Siku ya kuoa nilipooa, mke ameingia ndani. Mimi nimeenda cha kwanza kufungua drawer yangu kwenye kitanda changu, nilikuwa nimebakiza pesa pale za kula wakati wa kutosha nikiwa na mke wangu. Kumbe wakati niko ukumbini, niko kwenye sherehe, kuna mmoja alienda akafungua ile drawer akatoa hela. Nilipoona hela hamna, mapenzi yalisha pale pale. Nikageukia huko. Watu wa biashara ni watu hatari sana. Aisee, wangu ni kigisi. Wewe unasema, "Wow, hela yangu." Amezuruma ni kigisi. Sasa watu walio bize wenye mambo mengi wanakutana na hiki kitu kinaitwa dry. Wakaa kwenye mahusiano. Jitahidi na ajali. Jana kama toka huko nikakuta ameloa spidi na amepaka mafuta. Nikamwambia nini, akasema sijui jiko nimefanya nini. Nikaachilia, nikaenda pole. Sasa unajisikia umefanya nini? Nimepaka sukari.
Nikasema yani mpole kabisa. Sasa yuko yeye anafanya na gari gani naongeza gari. Sana jijua na tabia za Israeli. Yajua mambo ya washirika alipangana yuko tukiongea kama sisi. Sasa kile anajiongeleza vitu hivi. Naye wanajua na sio wewe haupo hapa mimi na nyamaza. Unataka kusema nyamaza. Sasa rafiki yangu wewe ni mdogo. Wewe ni mdogo sio zako ndio miaka inaenda. Na tumeshakosa tunakumbuka shuka kumekucha. Kila kitu tunataka tukikamilishe kwa wakati. Lakini nataka nikwambie utapata mali utapoteza mke. Na utapata machungu sasa ukimpoteza. Alafu utashangaa ukipata machungu na mali inapotea. Balance mama. Huko wakati utenge mara moja moja. Sawa? Utenge mara moja moja baki na mke wako kuongea na mke wako hata maneno mawili matatu. Usiwe mkavu tu Mungu. Nikafanya Mungu. Mbona kama usikize na sikiliza ongea? Wanawake wanataka uwe kama Masai. Masai anapoongea huwa anaachia mahali pa kujazi. Anasema na njano, wewe unasema meti. Ndio ameachia. Yaani lazima Masai akiongeza hata na wewe unasema ili eleke mnaenda pamoja. Ukiwa dry ndio inakuwa mbaya. Wanaume wenzangu mnasikia? Simko na wengine mko dry hapo. Kwa maana wanasema yani pigilia msumari hapa. Sasa naomba ujibadilishe usiwe hivyo kwa sababu hiyo inakera unakuwa mwanaume wa aina ya ajabu sana. Lakini kuna wengine wanaita panado. Hawa wanasema hawa panado husband anamtaka mke akiwa na shida fulani ni kama kidonge. Lakini akishamaliza mambo yake ameshanasema hawa wanaume wana akili sana. Akiwa na shida yake utamuona tu anapojisogeza. Ukianza kuona anajiongelesha ana jambo lake. Likiondoka hilo jambo lake wanaita panado husband. Lakini wengine wanaita parasite. Hawa wanategemea mke. Mama leo tunakula mimi. Yaani akili yake yote ameiweka kwa mke. Mke ndiye ampambanie, kusema bila ya wewe. Mmoja leo kumwambia unajua mimi siwezi kuweka hela mpaka nioe ndio niweke hela. Nikasema huyu atakuwa na matatizo makubwa kabisa huyu. Nikasema unajua wanawake wewe. Eti anasema mwekazi na wake anataka awe nani? Mwanamke. Sasa una bahati upate mwekazi na. Lakini hivi mke hawezi kuweka hela, wewe huwezi. Si unaangalia wewe. Utaenda kuzibeba atazoweka utazichukua. Sasa hawa wanaume wa namna hii ambao nimewataja hapo, wao ni tegemezi kwa mke. Mke akilipa ada yeye anaona sawa, hata hajui ada ni bei gani. Mama ndiye anayejua ada ya watoto. Mama ndiye anayejua maisha yanaendelea. Sipakazi hapa sana kwa sababu bwana harusi namjua. Lakini waongee nyinyi wanaume wenzangu mlioko huko, kama usiweke tegemezi kwa mwanamke. Mimi mwanamke kuninunulia kitu ni kesi kabisa. Hata juzi ameninunulia msendo huyu. Nimemwangalia tena wewe. Jiangalie vizuri. Sio nimesema asante mama. Asante mama. Yaani asante naona ni halali. Najua hajajua tu nimefanyaje kurudisha zile senti. Niarudisha kiaina. Usiweke akili yako mwanamke kwamba mwanamke ndio akusaidie wewe. Atakuja kukusema tu. Na sikatazi wanaume wanawake kufanya hivyo mfanye, lakini nawasaidia wanaume wenzangu. Mwanamke ukiona amerudi na nyama usijiulize amepata wapi. Wewe unakuja. Na unajuli hata kuku. Unaona sawa. Kapika mchele unakula tu. Lazima muulize hizi mboga mbona zinazidi hela niliyoacha? Hela nyingine imetoka wapi? Sisi hatukuumba tuwategemea wanawake. Wao wanawake hawakuumba watunze wanaume. Mengine ni masaidiano tu. Ukiachia hiyo umeachia mwanya mbaya sana. Watu wa Mungu amini. Lakini kuna aina nyingine ya wanaume. Hao wanaitwa baby. Hebu sema baby. Baby hasa. Huyu mwanaume hafanyi kitu hadi aulize kwao. Mpaka aulize kwao ndio afanye. Mama, kila kitu mama. Sasa hivi na najua wataka mimi nimefika kwao. Wale wanaweka mipaka wanaitwa Masai, nimefika huko nilihubiri. Wachaga wanajua kukomaza mtu. Na ndio maana hata umekuwa mtafutaji, ungelelewa kinyanyanya tu,
hapo nguvu na ndio kwa mjomba. Hata hiyo wako hapo wanajua na wewe unajiweza. Sio kila kitu lazima uulize. Mwingine pambana mwenyewe. Hata amenijibu hivi nifanyaje? Hata amenijibu hivi nifanyaje? Mwingine kwa mama mwenyewe, shughulika mwenyewe. Tena wengine sema hili mtalisoma. Sio hapa namkimbiza hospitali. Kuna siku moja mimi wakati uchumi ulai kuyumba, mwenzangu ameumwa. Nikapita kijiji ambacho yeye alizaliwa na mpeleka hospitali. Na unajua zamani ilikuwa unapopanda basi kwenda sehemu lazima uulize kuna nini. Sio ilikuwa kama leo mtu anaenda kutembea gari yako. Yaani kule kijijini akipanda gari mtu na wewe kuna nini? Anasema naenda mahakamani. Naenda kwa mgonjwa na nilifaa. No. Sasa nilipofika kile kijiji nikajua hiki kijiji kile ndugu zake. Wakiniona wataniuliza tuna mgonjwa, nikalala chini ya siti. Washinione. Wale wanauza mbagia mama hili anajua ndio kwao. Wanauza bagia wasio kaniona mimi wakisema kuna nini? Nikalala chini. Mgonjwa yuko hali mbaya. Lakini nikalala nikasema hii ni langu mimi. Sio kumwambia mama mkwe wala nini. Mmoja kama mwenzangu ndio mjawazito wa kwanza mama mkwe akaja akasema bwana baba yake na mke wako alikufa, mali hizi ulizotoa ni zao. Unaonaje kakitu kamoja mkachukue muuze kawasaidie. Yetu mimi nasema mimi mama mkwe anisaidie mimi. Anisaidie mama mkwe. Nasikia maumivu kwa sababu najua natakiwa nipambane mimi mwenyewe. Na ndio wanaume tunatakiwa kwa sio kidogo tu mwana. Unajua niacha peke yangu na vijana wengine naongea niko hapa. Kuna vijana wengine wako kanisani utasikia nimeapa mimi peke yangu. Uitaka watu na nani? Uitaka watu na nani? Mnaongea muda umeenda sana. Mimi nimeoa mwaka 1996. Miaka hiyo naoa bado nilioa peke yangu. Nililipa mali mwenyewe baba kunisaidia. Hata mia. Na nikaandaa sherehe miaka hiyo. Leo hii mtu anasema unajua mimi kwa sababu niko peke yangu. Muwe na akili. Tuko mbali sana. Sasa hivi mbona unainamisha vitu hivi na mkono unainamisha kitu? Na nimeona mwingine anainamisha kitu. Pambana. Hakuna cha kusema niko peke yangu. Niko peke yangu nitakuwa na nani? Alafu uko na Yesu unasema uko peke yako. Piga kazi, zibua mikao, fanya kazi. Nenda beba mzigo Kariakoo. Ingia kwenye madimbwi ya maji onyesha pafupi na parefu ni wapi. Ili gari naye kuja ipite upande huu. Mtu atatoa tu yeye anaomba ndio kule pita. Anapomalizia unaweka mkono ndani. Tena kuongelesha unadondoka kabisa maana unaongoza kazi. Unafanya kama umejikoa umedondokea mmoja kwenye maji kazi. Alafu unatoa unafanya ndio. Kwa nini usipate? Tunafanya mchezo na utafutaji tuko tunachati. Hapo nasema mimi sina baba, mimi sina mama. Nani ana baba, nani ana mama? Unataka kujipa yatima ukubwani. Yatima mwisho miaka 18. Rudi nyuma. Kuanzia hapo sio yatima wewe. Tunakosa uthubutu kabisa. Na nyinyi Wapentekoste ndio mnatukanisha mimi na wakati fulani. Mnataka niondoe hii lugha ya kutukanisha Wapentekoste. Kwa sababu ni wachache, ni wewe tu. Mimi nilikuwa Mpentekoste miaka hiyo. Nilikwenda kanisani kila siku na kwenda ibadani nafanya ibada na kwenda kufanya kazi. Sikupewa msingi na mtu nawaambiaga. Nimeanza kulima nikapata gunia 5 za kwanza za mpunga. Nikarudia mwaka wa pili. Nafanya vibarua nipate hela ya chakula nalima. Nalalia ngozi kwa bibi. Bibi maskini anakasa. Mama ameolewa na mbunge huko ameniacha na bibi. Mama kafa huko na mbunge amekufa huko. Na wadogo zangu 4 wananitegemea. Piga jembe kwa mkono. Mwaka wa pili nimepata gunia 21. Nilipopata zile gunia nikaanza kufanya biashara. Nimeanza kuja Kariakoo kukinipima na kilo 35. Nafanya biashara Kariakoo. Nimekuwa jinsi nimejaza hela kwenye hela ni mfuko nimetoka na vitunguu nimeuza Kariakoo kule vitunguu. Kuna madalali wanaitwa kina Msimbe wamekufa sio. Siku moja nimewaajiri watu walibebe mnazi mmoja mabasi yalikuwa yanapaki mnazi mmoja pale. Gimbi moja siwezi kuruka. Kuna watu walikuwa wanakubeba unalipa hela nimelipa mtu aninyanyue na jinsi yake. Na hamna kuibia hela zimejaa kulikuwa kuna M-Pesa ziko mifukoni namna hizo zimejaa. Wewe huyu alikuwa na alikuwa anajitafuna kunitatua kiniona ile anatafuna kunitatua ataniona hata leo. Mmoja. Sikia nipendea hivi. Hata kama alinipenda bila hela bila kujua lakini alikuwa ananiona nikitoa
Basikeli ya kwanza nanunua mimi, mpaka balozi wa nyumba 10 anajua. Ukitaka kujifunza unatoa kuku ndio ujifunze kuku. Sio za siku hizi kwa kama gari kipindi cha zina kengele mbili. Kuna moja unapiga gari nyingine hiyo la nduru ya kutambishia hiyo. Unapita namna hiyo. Hamilton ya miamba miwili. Baadaye nikapanda down nikasema sasa hizi kama nanunua Connect zina wachache hizo. Tunapamba basikeli sio mchezo. Ukitembea kama gari, umeweka na vile bolebo huko nyuma. Umekuwa baba yako DH. Nafuatilia ufuta nijaze kwenye maroba, nilete kwenye magodauni ya kina Mohamed ibn Abdulaziz na kina Fida Hussein Zamanizi. Wewe unachezea nini? Miaka hiyo bali kabisa. Sio ikawa sayansi na teknolojia kama sasa. Afu mtu anasema sina nini? Sina hela. Hivi kirejereja tu. No, changamka. Nataka nimwambie changamka. Amen. Narudia tena changamka. Amen. Vijana nawachelewesha au nazungumza kweli? Nawachelewesha wakinga vizuri. Sio naongea kweli? Pesa ipo. Sio ipo. Pesa ipo. Juzi hapa nimenunua kiuno nisikize. Nimenunua mashine 2 hapa juzi. Mashine ya kwanza niliponunua, nimenunua kwa njia ya mtandao tu. Nikaona mashine ya kuchomelea pamoja na ya kukatia nini? Mnaita nini ile ya kukata? Mtu anaendelea kujenga kwangu. Ile blender bei anayetaka nimpe. Anataka bei nimpe ya mashine zote nilizonunua. Kwa nini usiuze kwa moja nyingine? Ukiangalia hapo kwenye kifaa kimoja tu unachukua faida karibu 110,000. Unaona? Sasa nyinyi tatizo mkianza hiyo mnaparuzi hivi kwenye simu, mnaperuzi mapenzi. Mule mna hela kwenye simu. Ukifanya hivi unagundua hii ni fursa. Hivi ni fursa. Mimi najua mpaka nguo za ndani zinapatikana Kigamboni kwa bei ndogo. Ila sasa nikitembeza mtaniona muhuni. Mniacha tu na Biblia hii hubiri. Lakini nimeshajua mafungu ya waya hapo wapi, nguo za ndani za bei ndogo ziko wapi. Nikija tunaongea vaa pendeza vizuri kabisa. Hazichukui hata mapaja. Sasa mtasema mtungaji karudi nyuma. Lakini zipo. Nyinyi mmekomatu. Mkifanya hivi mnaangalia Ronaldo alifunga magoli mangapi jana. Mkiangalia hivi mnaangalia sijui style za nini. Ukifungua simu ina vitu vya ajabu vingi. Lakini nataka nikuambie iko fursa kwenye mitandao hiyo. Unaweza kupata ufahamu wa namna gani upate hela kwenye mitandao hiyo. Jamani amini. Kwenye mitandao hiyo. Kuna kazi za kuuza simu kwenye mitandao hiyo. Unachukua simu, unauza. Kuna watu hata hazina hata faida. Hazina hata mtaji. Wewe unaangalia nini? Unachotaka kuzungumza nini? Usiwe baby husband. Kila kitu mpaka ulize nyumbani. Ukikosoa ulize nyumbani. Umelala njaa ulize nyumbani. Haitakiwi. Aina nyingine ya wanaume wanamuita visiting husband. Huyu nyumbani kama ametembelea tu. Akija mnajiuliza anaondoka sasa hivi. Hakaagi nyumbani ni visiting, ana visit nyumba yake, sio pake hapo. Kila wakati hayupo. Anakuja kama mtembeleaji wa nyumba. Lakini aina ya 10 ni wanaume makini, caring husband, ambaye anajali. Mwambie jirani yako wewe mwanaume unayejali. Mkaka anapauka sura unamwacha. Amekuwa kama papai unamwacha. Paka na machunuzi unamwacha. Jali. Nasema tena jali. Wewe unaonaje mimi nimetunza huyo mke? Ana miaka hapa na msina kitu hapa. Sio binti huyu. Lakini juzi nimwambia mimi nikiutangulia wewe sokoni unaweza kuuzika wewe. Sasa nimegoma nimetamani atangulie yeye maana ni juzi nimemnunulia simu ambayo nishawahi kununua simu ya bei kubwa. Yeye ndio wa kwanza nimemnunulia simu ya bei kubwa kabisa. Anaperuzi kufanya hivi. Wewe unaacha mtu wako mpaka anafunga simu na manati. Kazi umebaki ya kunguruma. Mimi mwanaume. Mwanamke mkigeti anayo, hana hata kupaka miguu. Nguo ile inaenda kauka ni kufai. Kila mtu anamjua mama kilima chekundu. Lazima utekea kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya mke wako. Jali familia yako. Jamani amina. Na mfano wa mwanaume mzuri, mfano wetu ni Yesu Kristo. Sisi tabia yetu tunachukua kwa nani? Kwa Yesu. Jinsi alivyo
kanisa kwa mujibu wa maandiko mengi mengi. Wakorintho wa kwanza 11:3, Wakorintho wa kwanza 11:3, Efeso 5:23, Efeso 5:25. Utamwona Yesu jinsi alivyokuwa. Yesu alipenda kanisa, na sisi tunataka kupenda wake zetu. Yesu alisamehe, na sisi tunataka kuwa watu wa msamaha. Usikae na machungu na mkako mwezi unaongeleshwa mpaka mnaanza kuweka vimemo tu. Hela nimeacha hapo kwenye uvungu. Naandika naomba siwezi kupika. Ukitokea moto huko ndani mtaongea tu. Haifai. Samehe. Jamani amini. Samehe. Beba mzigo kwa ajili ya familia. Kwa na kazi kama ni ya kusaidia watoto, na kazi ya watoto, na kazi ya mke, na kazi ya baadhi ya mtu kuwasaidia wale ambao naona wako upande wa mwenzangu wanahitaji msaada na wako upande wangu. Uwe mtu wa majukumu ambao unaelewa kabisa hili na hili ni jukumu langu, hili na hili ni jukumu langu. Mwanaume usiishi muujiza kwamba ninaondoka boga asipo kuna muujiza utatendeka. Hana muujiza namna hiyo. Lazima utapigwa na kitu kizito. Wewe lazima ujue boga ili iwepo, uache hela. Hata huo upo sema nimesahau ukafanya hivi na hivi. Na usimtume kwa mwanamke mtu hapa hata kutangata kucha anaomba msaada kwa mama. Dukani. Wanang'ang'ana mcha ndio unajua wanawake wakianza kujieleza unafikia na kutongoza. Kisha kwa hana hela. Anapoomba kitu naomba nafanya hivi. Mwanaume anabadilisha mawazo. Anaona huyu anahitaji zaidi ya chumvi. Ndio pale unaona mwajuti anatupa ndoano. Watanasa mke wako kijinga kabisa. Lakini ukimprotect mke wako kwa matumizi ya kutosha, labda awe na mapepo. Maana mapepo yako yanaweza kadandia yoyote. Lakini kama yanadandia yoyote akiwa salama, kumbaniu unaacha hela ndio hiyo yote. Kiasi kwamba ikipita tu nazi, baba wamesema nazi. Baba nilikuwa sina vibanio vya kubania nguo na kuanika vibanio. Hata na vibanio uombe. Mwache mke wako na extra money, hela nyingine ya ziada ili vitu vidogo vidogo vinavyompaga uchizi avipate. Vidogo tu vingine vidogo. Twingine unaweza kufikiri tuilize unaweka kwenye kwetu mara wafanyaje hivi. Yaani wana mambo ya ajabu kabisa. Kama kuna mtu namba moja ni mwanamke, mikokolo kutembea kwenye mfuko chake. Yaani ni kama mshirikina. Hata mkao vipi vile ushirikina wake. Kwa hiyo hata namwachaga akitangulia kuoga na mwacha kikaa sehemu yake anakaa na mambo wewe nimekutanguliza na basikeli ya miti. Mimi nikienda nikipiga tu hivi tu napiga hivi. Napiga perfume nimetoka. Yeye kama wafanye unafikia na wewe mwa ile. Mara kingine sijaka hapa mengine hapa. Sasa mtu tudogodogo mtu ukimnyima tunampa nishai kwa sababu ameenda kukutana na wenzake. Anajiona yeye kituko. Mara mwenyewe mara suke siku nyingine alisema zinauma, nikamwambia zinauma mengi mshuka mwenyewe. Eti na mkono mkali, nani na mkono mkali? Mbona ndio kuna mkono mkali? Lakini naongea unajua. Hapo tu umepigwa, unapigwa na 15 imeondoka afuta anasema na mkono mkali anafumua. Kwa mambo ya ajabu kweli hawa na wale hiki. Sasa hapo kuna piga, usione hiyo amependeza. Ili anakutangazia kwamba nimekuja kuanza kukuchomoa hela. Maana ninakufahamu vizuri, ninakufahamu unapojua hela. Lakini lazima uelewe huyu ana extra money, ana hela zingine za ziada. Ukitaka uendelee kumpenda, endelee kuwa hivyo na wewe na amani, lazima kabajeti kake ujue kanaongezeka. Mungu awabariki. Wanaondoa tangu endelee kupata shukrani maisha yao. Yabaki kwa ya amani na furaha. Ndoa inachukua sehemu kubwa sana za maisha. Wapambanaji wetu wote ukichoka, ukirudi, furaha yako ni kwenye ndoa yako, kwenye nyumba yako. Wazee wetu kama walikaa na wake zao miaka ya kutosha, sisi tunakuamini leo. Kama wao waliweza, sisi tunakuamini. Mungu atusaidie sana.